Mugithi wa kuinainia Nakuru County. Ne Jumamothi mweri 15 December, Korea Grill Park, Nakuru Town. Rue bonero kari gidio ne pita kegia waesta. Wali wako njinane da kwendende. Oh, ina wata ina jeri gaitu. Mansaimo aka Makagash. Makagash. Maya kukuru na hidi te hadu hataregi. Niko, nilika, niko. Martin Janet, naka DJJ akukudie mwago. Kuigera Mugithi no meri majomo. Ni Mugithi wa kuinainia Nakuru Town. Jumamothi mweri 15 December. Mugithi nyo Kameme kio emwe kwemwe ni Kameme Action Station. Don't miss out.